ni anga gani ninaopigana nayo? Ni anga gani ninaopigana nayo? Mungu akanipeleka katika mafundisho ya kivita. Mungu akanipeleka katika mafundisho ya kivita. Mungu akanionyesha anga tofauti na akaniambia anga hizi uliyashinda. Kuna anga ambazo hata watoto wa shetani wale wadogo, mtu akiwa anajifundisha uchawi ama anafundisha uwanga, anatuma kwako, unasikia unanyongwa, wengine unanyolewa nywele, hata anakunyoa, anasaidia ukinyolewa hata usione kama umenyolewa. Lakini kuna wengine wanakuja kujifundisha na wewe, hata utajua usiku ile ulinyolewa nywele, nilikatwa makucha. Mungu akanifundisha yote anga changa kama hiyo. Kuna anga ambayo wachawi wanakutesa, wachawi wanakuinukia, wachawi ni wewe, ni uwanja wao. Kuna wachawi na uwanga ni kundi kimoja, wanakunyonga, wanakulisha chakula, wanakupulizia madawa, wanaleta vitu kwa biashara zako baada ya pendezi, wanapanda katika biashara yako. Kuwa makini sana, usilale kwa ibada kama hii, ni hatari sana. Haleluya. Anga inakuja ya waganga, ingine ya washirikina, hii ambayo sasa mnapigania kitu kimoja. Kama mimi kama mchungaji nikienda kule nje, shetani nataka nasi, hata nataka wingi washiriki wa uganga, ushirikina, tunashindania nasi. Wewe na ukiwa biashara, wanda umefungua biashara mahali, katika hiyo biashara wengine wanatumia madawa. Hiyo ni anga nyingine. Mungu aliniambia nilishinda wanga. Kuna Kenya Mungu atanifanyia ama mchana wote nimewashinda. Kuna anga ya devil worship ambao kazi yao ni kutuma kunasa mtu. Kazi yao shetani anakutumania, anataka kukufanya mmoja wao. Unanielewa? Anataka kutumia kwa kazi yake. Wewe ni mchungaji, they infiltrate into the system of the church. Wanaingia katika kanisa ama wanaingia katika biashara yako, unastukia unatoa kafara kwa shetani. Anga za devil worship. Kuna anga za Illuminati pia ni za kunasa mtu, wanakuletea mali yao ili ukawatumikie, ili uwe mfanyakazi wao. Kuna anga hizo zote za majini. Na yote haya Mungu aliniambia nimefanya nini? Nimeyafanya nini? Nimeyashinda. Haleluya. Akaniambia yote uliyashinda na tamaa zao. Lakini kuna anga ambayo ni ya mwisho. Kuna anga ambayo ni ya mwisho. Hii ni kale. Hizo anga nakwambia, vile Mungu aliniambia, shetani alikuja kuiba, kufanya nini? Kuua, kisha akafanya nini? Sasa kuna wale wanatumwa kwa ajili ya kuiba. Hiyo ni anga tofauti. Kuna wale wanatumwa kwa ajili ya kuua. Kuna wale wanakuja kwa ajili ya kuangamiza. Tofauti ya maneno haya ni gani? Kuiba utajua, utakuwa kanisani mtumishi, lakini ujui hata unatumikia nani. Ujui nini kinafanyika. Anga ya wizi, by the time unajua mitume wameingia katika anga ya kuua. So kuna wale wanatumwa kwa ajili ya kuiba, kuna wale wanatumwa ni kwa ajili ya kuua. Ukimalizana na anga ya kuiba, unaingia katika anga ya kuua. Ukimalizana na anga ya kuua, kuna anga ya kuangamiza. Hapo ndipo niko. Aidha niende ama waende. Iko mara ngapi? Aidha niende ama sikuenda, niende bara nyumbani. Kwenda wapi? Kuzikana. Aidha wanizika ama ni wa hapo, there is no alternative. Hiyo ndio anga niko. Mungu akanifundisha, akaniambia wanaoperate kwa hiyo anga wanaitwa brotherhood and sisterhood. Akaenda chini kidogo, akaniambia they are sisters of hell.
ambao wameinuka. These are sworn people. Hawa ni mapepo ambao washaona uharibifu wao, wakaapa ya kwamba ni kumaliza. Ni kama jeshi la Kenya, kuna ile inaitwa elite squad, kuna ile ambayo ni ya kumaliza. They don't come and negotiate with you. Hawakuji kuongea na wewe, kupeleka pale polisi. Wameambiwa hii ni risasi, kokote watakupata nini. Sasa kazi ya wale ni kukuangamiza ukiwa kwa dhambi. Silaha Mungu alinipatia ni kwamba upate hata dakika moja ya kutubu. Ukitubu na ukufe, wamefeli. Unaelewa? Lakini ukitubu na ufe, wamefanya nini? Wamefeli. Kazi yao ni kukutegesha ni mtego dakika moja. Ufanye dhambi na upande kwa matatu. Hiyo matatu yaanguke na tusikie fulani amefanya nini. Mungu akanipeleka moja kwa moja mpaka bara kwenye nilizaliwa. I was a youth pastor. Kuna pastor alikuwa very powerful, nilikuwa natumika chini yake. Huyu pastor akawa na mali vizuri, akainuka kihuduma mpaka akamsahau Mungu, akaanza kuingilia usharati, akaanza kuingilia uzinzi, kuharibu ndoa za watu. Amebarikiwa na gari na ng'ombe mengi, anapeleka maziwa factory peke yake. Siku moja akiwa ameshuka tu kwa gari yake, anangoja kando ya barabara, gari nyingine ilitoka kule. Assistant pastor na huyo pastor walikanyagwa, kusikua hata na nyama ya kuokota. That was a assignment of Sisters of Hell, ambao ninaposema Sisters of Hell si wanawake peke yake, hata mwanamume. Understand me? Hata mwanamume. Ndio maana unaona kuna lesbianism, kuna watu ambao wanawana wanawake kwa wanaume kwa wanaume. Hiyo ndio anga naongelea, si wanawake peke yao. Hapana, si wanawake peke yao, si wasichana peke yao, si mapepo ya kike peke yao. Wako na uwezo wa kubadilisha maumbile yao. That is why they are called sisterhood, brotherhood. Na wameapa hawawezi rudi kwa shetani hao bila wewe kukuangamisha, bila kuniangamisha. Wanategesha mitego ya dhambi ikakunaza. The next step ni tusikie umefariki, mwesikie nimekwenda. Kazi yao ni kumaliza, kazi yao ni kuhakikisha umemalizwa. Dawa yao Mungu akaniambia ni toba. Ukitubu ni dawa. Mungu nikamuuliza, kwa nini haya yote unaniambia? Sikuwa nimejua. Nikiwa naiombea ujumbe wa kuhubiri katika kanisa, sikuwa nimeifahamu vizuri. Tukiwa kwa kesha, nikawa na neno nikahubiri mpaka hata tukachelewa mpaka saa 7. Neno lilikuwa likisema nini, lakini ilikuwa kwa kesha. Neno sikia, kuwa na matarajio ama matarajio zisizotimia. Unangoja uandikiwe. Umeambiwa kitu, inafika siku hiyo mwenye anaanza kustama. Unaidiwa chama kitachezwa, unajua siku fulani chama kwangu. Siku hiyo ikifika, inapenda inageuka. Ama wewe unamwahidi mwingine kwamba njoo nikakulipa hiyo deni tarehe fulani. Yeye anakuja kwako akijua anaenda kuchukua pesa yangu. Akija kwako unaanza sasa, hata ujifanye nini, unajifanya unaosha vyombo, unajifanya kumbe una la kumwambia, kwa sababu ulipeana ahadi ambayo uwezi kutimiza. Cha kuharibu zaidi, huenda naye amepeana ahadi kule kwenye ametoka, anagojewa deni lipe deni yende kalipa deni. Ahadi ambazo asitimie. Tukaona Luka 24 kwanza mstari wa 13. Watu hao wanaenda Emmaus.
Yesu mwana wa Mungu tumesikia amekufa. Hao watu wawili wanaongelea wakienda njiani, wanasema Yesu akawatokezea akawauliza, nini mnaongelea nini? Wakamuuliza Yesu mwana wa Mungu, je, wewe peke yako ndio mgeni katika mji huu, au ni yale ambayo yametukia? Ni nini yametukia? Basi wale watu wakamwambia, kuna yule tulikuwa tukimtarajia, tulikuwa tukingojea, tulikuwa tukimtumainia, tulikuwa tukiona kwamba atakomboa Israeli, atakomboa mji wa Israeli, lakini sasa viongozi wetu walimshika, wakamuua, wakamsulubisha hata akafa. Na yeye alikuwa mzuri, alikuwa Mungu wa neno, alikuwa nabii. Akaeleza vile Yesu Kristo alikuwa. Walipomaliza kueleza, Biblia ikasema na walikuwa na huzuni. Mstari wa 17 inasema na walikuwa katika huzuni, ahadi ambazo hazitimii. Unangoja, nitajenga huu mwaka, mwezi wa 3 nitaajiriwa, nitafanyika hili, lakini halitimii. Usifikiri na kuhubiria ujumbe wa wiki unabidi na kuleta ndio upate kueleza. Sikuwa nimejua, Mungu ndiye amenielimisha nikiwa mahali hapa. Nikiwa nimeketi nilikuwa naelimishwa wakati wa maabudu, nilikuwa naelimishwa vizuri. Look out, in the name of Jesus. 27 mstari wa 17 nasema ya kwamba in the name of Jesus, akawauliza, ni mambo gani haya mnayozungumza wakati mnatembea? Wakasimama, nguzo zao zikionyesha huzuni kwa sababu ya matarajio ambayo hayakufanikiwa, hayakutimia. Mmoja wao aliyeitwa Kleopa akamuuliza, je, wewe ndiye peke yako mgeni huku Yerusalemu ambaye ufahamu mambo yaliyotukia humu siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Akamjibu, mambo ya Yesu wa Nazareti. Yeye alikuwa nabii mwenye uwezo mkuu katika maneno yake na matendo yake mbele za Mungu na mbele za wanadamu wote. Viongozi na makuhani na viongozi wetu walimtoa ahukumiwe kufa, nao walimsulubisha, lakini tulikuwa tumetegemea kwamba yeye ndiye angelikomboa Israeli. Zaidi ya hayo, leo ni siku ya 3 tangu mambo haya yatokea. Matarajio ambayo hayakutimia, unfulfilled expectations. I didn't know the meaning of this message. I didn't understand till now when you are settled. Matarajio mengi ambayo tumeyabeba. Wengi walitarajia Israeli ungekuwa nani leo? Wenda ungekuwa CEO mahali, wenda ungekuwa mtu mahali. Kuna matarajio, wenda ungeolewa na harusi kubwa. Kulikuwa na matarajio, watu walitarajia vitu vingi. Wakati naomba nikipita hapa nikaona kuna mkono umenisimamisha, akaniambia nikubariki. Na kubariki kwa jina la Yesu. I bless your life. I bless your life in the name of Jesus. Matarajio, wengi wakatarajia utakuwa mtu aina gani. Wengi walitarajia utakuwa mwimbaji mkubwa. Kulikuwa na matarajio, lakini hao watu wanatembea wako kwa huzuni kwa sababu ya matarajio ambayo kufanikiwa. Unmet expectation. Ulitarajia faida kwa biashara, haikufanikiwa. Ulitarajia upate kazi, umekuwa ukitembea na huzuni. Unatembea kwa sababu ulitarajia angalau utakulipe, angalau upate lile, lakini haikufanikiwa. Mungu aliponipa lile neno sipata mimi elewa linamaanisha nini. Leo nikiwa mahali hapa, Mungu alikuwa akinielimisha
kanisa la Usubuhi, nilikuwa nafundisha mahali hapa. Nimefundisha kuhusu nini? Usubuhi. Ibada ya Usubuhi. Amesema kupata kibali. Kuomba, asking for God's favor. Kuomba kibali. Kabla hujafanya jambo, omba nini? Omba kibali. Mwambie Mungu, nipe kibali siku ya leo. Kwenye ninaenda Mungu, nikapate kibali kwa wanadamu walio wale watu walio klasi nasemaje? May I find favor with the low class, with the middle class, with the like amesema first class. May I find favor with kings. Wacha nikipata kibali kwa walio chini, walio juu, walio tabaka mbalimbali. Utamzungumzia utamwambia ninampa kibali. Kibali kinafungua milango. Kibali kinafanya watu wakufanyie lile ambalo kwa kawaida haungeweza kufanya. Kibali kinatupatia ufungue lake, ufungue milango ambazo kwa kawaida haungeweza kufungua. Hauna masomo ambayo unastahili kufungue, hauna pesa ambayo unastahili kufungua, hauna kenye unastahili kufungua, lakini ukiwa na kibali, yale milango ukisimama mbele yake yanafunguka kwa sababu ya kibali. Nitakwambia kibali kinafanya watu wakufanyie lile ambalo kwa kawaida hairuhusu kwa sheria zao, kwa kanuni zao. Ndio wanasema tunafunga saa ngapi? Wanasema Jumamosi saa 6. Lakini kwa sababu Pastor Muta anaenda kwa hiyo benki, anapigiwa simu, anaambiwa ulikuwa unakuja saa ngapi? Kwa sababu tunafunga saa. Unamwambia sikuji saa. Napata tano saa ngapi? Saa 8. Benki inasema tunakuwekea mtu akufanye nini? Akunguzi. Kwa sababu ya kibali. Nilienda Kilifi nikishirikia mabarua juzi. Nikafika wakati lunch wanafunga hiyo dirisha. Akaona tu ninaenda. Akaniambia unakaa mchungaji. Nikamwambia mimi ni mchungaji. Kwa sababu wewe ni mchungaji, leta yako basi. Akaniambia nenda ukae pale ninakushughulikia. Na sikuwa nimejiintroduce kwamba mimi haina pasi. No. Ukiwa na kibali na introduction, kuna kitu kiko kwa uso wako inasema you deserve. You deserve. Unastahili. Hata ukiwa sana kama ungejua ile ungepiga makofi mazuri kwa Bwana. Ukiwa na kibali, watu wanatoa pesa yao ambayo hawapo wakistahili kuyatoa. Jamani, inaitwa fixed account. Wameweka kwa fixed account. Hii pesa itatoka mpaka miaka mitatu yaishe. Lakini ukifika kwako unahitaji pesa na uko na kibali, itabidi waandike days at emergency. Nimepata amen moja. Nimesema amen. I bless in the name of Jesus. Ukapata kibali ya kupewa fedha na baraka kwa jina la Yesu. I wish you are sensitive in the spiritual realm, because we are going somewhere. I didn't understand mtiririko wa hizo mchungu za mbele. Sikuwa nimeelewa. Nilipokuwa na kiti mahali hapa, I took a moment wakati wa worship. God was teaching me, Holy Spirit told me sit down. Kiti uendende katika kwenye walk in understanding. Alikuwa akinifundisha mambo mengi. Kanaambia kiti mahali hapa nikufundisha. Akaniambia sasa hiyo wiki ilikuwa namna gani? Matarajio yasiyotimia. Akaniambia watu waombe kibali. Yes, hii ni gani mwambie?
uzuri hizi nimepewa na Mungu. God's plan. Kuna nyingine ya next week inaendelea ni ujumbe mara 4. Usikose ile itakuwa ni ibada maalum. Inaitwa Peculiar Treasure. Hiyo ndio imalizia. Peculiar inamaanisha nini peculiar kwa Kiswahili? Peculiar treasure. Unlike, unparalleled, unusual. Come on, somebody speak in English. Come on. Esther unasemaje? Unusual, unfamiliar. Unfamiliar. Peculiar. Ama wa kipekee. Oscar, ukiimba na kusikia kama wewe ni wake. Hiyo ni an extreme, usienda hapo. Leo tunaangalia God's plan in the remaining 5 minutes. Mpango wa Mungu. In the name of Jesus. Mpango wa Mungu. Tunaweza kiti. Mpango wa Mungu. In the name of Jesus. Mpango wa Mungu. Harakisha. In the name of Jesus. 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 Tumefika sote Mambo ya Nyakati wa Pili 13. Second Chronicles chapter number 13 verse number 1. Na tunamulia mbele tu. Acha nisome ndio tunaharakisha. Mambo ya Nyakati wa Pili 13 kuanzia mstari wa kwanza na tutaruka mpaka Matendo ya Mitume 5:17 mpaka 39. Mpaka 39 kwa haraka. Mambo ya Nyakati 12. Nyakati wa Pili 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi 21. Katika mwaka wa kumi na nane wa utawala wa Yeroboamu, Abiya akawa mfalme wa Yuda, naye akatawala huko Yerusalemu miaka 3. Mama yake aliitwa Maaka binti Urieli wa Gibea. Basi kulikuwa na vita kati ya Abiya na Yeroboamu. Abiya aliingia vitani na jeshi la watu 400 wenye uwezo wa kupigana naye. Yeroboamu akapanga jeshi dhidi ya Abiya akiwa na jeshi la watu 800,000 ama 800,000 wenye uwezo. Abiya akasimama juu ya mlima Seraimu katika nchi ya milima ya Efraimu, naye akasema, Yeroboamu na Israeli yote, nisikilizeni mimi. Hamfahamu kwamba Bwana Mungu wa Israeli alimpa Daudi na wazao wake ufalme juu ya Israeli milele kwa agano la chumvi. Hata hivyo, Yeroboamu mwana wa Nebati, afisa wa Solomoni mwana wa Daudi, aliasi dhidi ya Bwana wake. Baadhi ya watu wasiofaa kitu, wabaya kabisa, walimkusanyikia na kumpinga Yeroboamu mwana wa Solomoni alipokuwa kijana mdogo, asiyekuwa na uamuzi, asiye na nguvu na kuweza kupigana nao. Asiyekuwa na uamuzi, asiye na nguvu kuweza kupigana nao. Hata sasa unapanga kupigana na ufalme wa Bwana ambao uko mikononi mwa wazao wa Daudi. Kweli ninyi ni jeshi kubwa, nanyi nazo ndama za dhahabu Yeroboamu alizozitengeneza
makuhani wa Bwana, wana wa Aroni na Walawi, na kujifanyia makuhani wenyewe kama yafanyavyo mataifa ya nchi nyingine. Yeyote anayekuja kujiweka wakfu akiwa na ndama ndume na kondoo ndume 7 aweza kuwa kuhani wa kike ambacho ni miungu kwenu, lakini kwetu sisi Bwana ndiye Mungu wetu, wala tutamwacha. Makuhani wanamtumikia Bwana